Watu 30 akiwemo mbunge wa Mavoko Patrick Makau wametakiwa kuandikisha taarifa na idara ya DCI hapo kesho kuhusu sakata ya ardhi ya kampuni ya East African Portland. Hayo yanajiri huku kampuni hiyo ikisema kwamba shughuli hiyo inaendeshwa kisheria. Kampuni hiyo imesisitiza kuwa ilitoa ilani kwa waliolengwa kwenye ardhi hiyo tangu mwaka 2019. Kwa siku ya tano sasa, hali imekuwa hivi katika mtaa huu, eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Wakazi wakiwa mbioni kuokoa mali yao iliyosalia baada ya shughuli ya ubomozi kuanza hapa. Uamuzi wa mahakama uliodhibitisha kampuni ya East African Portland Cement kuwa wamiliki ukiwachongea wale waliouziwa ardhi hapa. Kwa Charles Wambugu, aliyekuwa mmiliki wa mkahawa huu, amesalia kuhesabu hasara ya mamilioni ya pesa. Pesa ile nimetumia ni over 30 million, na hii shaba nilikuwa nimenunua kama ni viwaja tatu, na kila kiwaja nilikuwa nauziwa 500. Aliuziwa vipande vitatu vya ardhi vilivyomwezesha kufanikisha biashara aliyoenzi, ila sasa ameachwa bila chochote, hali inayomtatiza kiafya. Mali mingi ni ile imeharibiwa, lakini kuna zile nilitoa, lakini hoteli yangu ilikuwa na vitu mingi sana. Hayuko peke yake, kwani Malombe Mudhui, ambaye babake alimiliki ardhi hii iliyokuwa na majumba 30 ya kukodisha na maduka 10, yalikuwa miongoni mwa yale yaliyobomolewa. Tumejenga nyumba kutoka 2014 na tuko hapa tumebomolewa kila kitu. Sasa tujui tuende wapi. Tukiwa tumejenga nyumba za rento, na sasa imebomolewa, sasa mambo imekuwa mbaya. Lakini licha ya majonzi na hasara, usimamizi wa kampuni ya East African Portland Cement inayomiliki ardhi hiyo ya ekari 4298 imetetea shughuli hiyo, ikisema ilitoa ilani kwa waliokuwepo. Throughout this legal journey, East African Portland Cement consistently cautioned the public against unauthorized groups claiming to sell the company's land. Public notices clearly stated that the disputed parcel of land was not for sale. Kulingana nao, notisi zilitolewa mwaka 2019 na Februari mwaka huu, kesi hiyo ikiendelea mahakamani. Kampuni hiyo ikikariri kuwa tangazo walilotoa kwenye gazeti leo kuhusu uuzaji wa shamba linahusiana na shamba lingine na ambalo wanauza kwa wale walioingia hapo awali. Kinara wa Azimio Raila Odinga, aliyeandamana na viongozi wengine, alizuiliwa na maafisa wa usalama kuingia katika ardhi hiyo. Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. We are determined to ensure the cruel crime is answered for. Somebody will have to take the responsibility for this bestiality. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen. Thank you.